This is Rocket. Wari gani ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Mr. Rocket on Rocket Light TV, and today nitaenda kupa facts tano za rapa wa Kimarekani aitwaye Wiz Khalifa. So kama bado hujasubscribe channel yetu, ningependa ubonyeze alama ya kusubscribe hapo chini ili tuweza kwenda sawa kabisa. Use it. Fact number 1 inasema Wiz Khalifa alizaliwa tarehe 8 Septemba mwaka 1987. So if you don't know, now you know that. Fact number 2 inasema ukiachana na USA, katika makuzi yake Wiz Khalifa alishawaishi nchini Marekani, Japani na Uingereza pia. So if you don't know, and now you know that. Fact number 3 inasema wakati akifanya birthday party yake ya kutimiza miaka 17, rapper Wiz Khalifa alichora tatu ya AK yake Khalifa yenye maana ya hekima na mafanikio katika lugha ya Kiarabu. So if you don't know, and now you know that. Fact number 4 inasema rapper Wiz Khalifa hutumia kiasi cha dola za Kimarekani 10,000 kila mwezi katika matumizi ya bangi pekee. So if you don't know, and now you know that. Fact number 5 inasema japo ulimwengu mzima unatambua mapenzi ya Wiz Khalifa katika mmea wa bangi, lakini yeye mwenyewe Khalifa alikiri kwa kusema anazipenda sana tatu zake kuliko vile anavyoipenda bangi. So if you don't know, and now you know that. This is Logan Line.